Hapa ni wapi hapa? Pete hii au ni hii? Hii itakuwa ni hii. Ngoja. Toka hapa Korea kushoto. Hapa niende Korea au kushoto? Itakuwa ni hii. Mama, habari ya size? Nimesha ya kanyaga. Nimesha jivuruga tayari. Nikuwa naulizia. Giant. Ah, wewe ni giant. Na kwa kweli katika maja nitakuumiza. Nikuumiza. Ah, wewe ni giant. Wewe. Rudia tena. Giant. Niambie giant. Uko vizuri, wewe ni giant. Nimejichanganya tu nikajua mama kumbe giant. Unasemaje? Ah, nimesema nimejichanganya nikajua mama. Sijui anaweza kanitisha mimi. Sema tu leo si au mimi. Kizubaa mafuta hapa, kizubaa. Mafuta. Anejoe huyu. Yaani angetaka aone moto pale, angetaka yaani aone moto wangu, yaani moto mimi ni nani katika taifa hili? Angenigusa kichwani tu. Akaona sasa. Ni mapiko. Kamata na nini sehemu ya kubezea ugali. Ngowa. Shika masikio. Nyonga. Piga kimajere. Chali. Mbinguni. Upigaji wangu mimi ni international. Mara ngapi nimeitwa kwenye majeshi ya Japan. Nimeitwa kwenye majeshi ya nani. Nani ukerewe, eti nani, Ukraini. Eti mtuto mdo. Mimi nimemwachia tu, ajifanya yeye ni giant. Ndo niko naenda. Wewe, sekereza, nikupa mikakati. Wewe napiga kama mke wangu huyu. Yaani nitafungwa mimi jamani. Hivi wewe ni nani hasa? Kukuuliza njia tu. Wewe simama tu. Wewe mtu gani manyamanyama amejazana yana hata kazi. Kama unajiamini kabisa ni mwanaume kama mwanaume. Njoo. Kujifanya njoo wewe. Utaumia huu moto mnene. Mwamba na nini?